Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Clara Minja, ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Napenda kukupa ushauri wewe binti unayependa kumtumikia Mungu na una kipaji ndani yako cha utumishi. Napenda kushauri unapoendelea kumtumikia Mungu na unapoendelea kumwomba Mungu ainue huduma yako, endelea kukaa magotini, endelea kumwabudu Mungu, endelea kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu ukiutafuta uso wa Mungu ndipo kuna majibu ya kila maswali yako. Mungu akubariki.